Watu, mnajua ni aje? Jua kali hapa. Night boy hapa. Watu wengi wakuzika mara. Kuna wasi wanafikiria night boy ni new artist. Kuna wasi wanajua tu rap Diamond look. But it's the same person, mimi. I'm just rebranding the, at least ni capture attention of the new generation. Ile doya first litu ulilipwa. Iyo doya kikam, ilikam kwa kwa milenda kwa label. Kuna artist na jojo uko online. Nani hata artist waweza mkasubuni kujisimu. Oh ya Buddha, tuingia studio bana. Tuanika kazi. Msani mwenye yu. Yufa yani ni cheke non-stop anabonga fresh. Anytime tu najua kikam tutacheka. Na hakuna kitu poa kama mkiwa studio na vibe kwa 100. Mko happy mna na fans tu. Shozanje? East Africa. East Africa. Kampala. Ulipiga Kampala ya vlet. Ulionaje club? Crowd ilikuwa fiti, Kampala wanapenda mziki yao. Alafu wanacheza mziki zao. Jua ameplay nini kusaidia industry unaweza sema. Umeplay part gani? For wale wajui, over the years jo tumekuwa tuna tunapatia ma artist jo opportunity from Monini, G-Mod, kuna demal kuitwa Ratatat, Meja, the DS, rest in peace. Kina Joel na Circuit kumbuka nijo Flex sikuza Nyundo Size 8 unaona sioni sio ndio imekuwa job imekuwa job yetu over the years sioni yani matiswelo wa big saa hii wengi wao walipitia mkono wetu sadama imekuwa real agent sana Buddha legend.